DPO linawataka magavana kutoka kaskazini na kusini mwa bonde la ufa kuhakikisha ama kuharakisha mpango wa kutoa msaada katika maeneo mbalimbali ili kupunguza makali ya njaa miongoni mwa jamii zilizokumbwa na ukame unaokithiri nchini. Hebu natupate taarifa hiyo pia. Huku hali ya ukame ikiendelea kusheheni katika maeneo tofauti nchini, shirika la wakimbizi wa ndani sasa limewaomba magavana kutoka kaskazini na kusini mwa bonde la ufa kufikisha misaada ya chakula katika jamii zilizoathirika zaidi katika maeneo hayo. Kiongozi wa shirika hilo Peter tena amewashauri wakuu wa kaunti hizo kutenga fedha ili kuwezesha ukulima unyunyizaji maji kwa mimea katika maeneo yenye uwezo wa kilimo kama moja ya njia za kudhibiti janga hilo, huku akitaja kaunti za Narok, Nakuru, Kajiado na Nyandarua kama maeneo yaliyo na ekari za ardhi zisizotumika. Zile kaunti zote zile 47 magovernors hata nao wachangie sehemu fulani ya kusaidia national government kuweza kutenga rasilimali kadhaa ziweze kuwafikia wamama wetu wapate kuweka mkate na chakula kwa meza. Aitha, amebainisha kuwa miongoni mwa wanaoathiriwa na maafa hayo zaidi ni wanawake na watoto, huku akiongeza kuwa pana haja ya juhudi za pamoja za wahisani na serikali ili kupunguza makali ya njaa kwa wasiojiweza. Mataifa yote ya ulimwengu wanajua nchi yetu inakumbwa na njaa. Tunaomba wafadhili, makanisa na donors na well wishers mahali popote wako. Isizingatiwe tu ati kusemekana Northeastern. Hapana, Naivasha kuko na njaa na sehemu zile nyingine ziko na njaa. Na mkumbuke njaa ni mbaya kwa sababu wale wa mama wetu ambao kila saa wanabeba hawa watoto na wao ndio wanawapikia. Hiyo stress saa hizi tunapoongea, it is like a national disaster. Vile vile amewatetea wakimbizi na kusema kuwa bado wanasubiri kurejeshwa katika maeneo walikotokea na kuwa kucheleweshwa huku kumewafanya kuathiriwa na makali ya ukame huu zaidi. Tuna uhakika watu wetu wakipatiwa mashamba mapema wataweza kuanzisha ukulima ambao president wetu amezingatia. Na hiyo ni kumaanisha kuwa hii njaa imekuwa ikitajwa katika taifa letu ilikuwa jambo la kusaurika. Mwakilishi wa wanawake katika shirika hilo Ruth Wanjera amehimiza serikali kuzindua mbinu za kufikia jamii zilizo hatarini zaidi ili kuwalinda wasichana na kina mama dhidi ya matatizo yanayoambatana na ukame huu. So tungeomba wamama wasaidiwe waweze kujiimarisha. Maana mama akiimarika jamii imeimarika. Mama akifaidika jamii imefaidika. Grace Murithi, Runinga ya Look Up. Na mspika.